ريالايو فاهمني ريالايو فاهمني ساسا هابا ليكوني توكل مالنا بتتاك وسيما هابا تمسيما إيزريكا كاليمبا يكو هابا نسيكاليا كي إملا كاليا كي ذنبا سيكاليا ويزي كاليا مجبازي ambaye nataka izikwe na tuko na masomo mengi zaidi. Kwanza mambo mosi ya sema mawili mengine ni mambo ya ufisadi. Ufisadi imezidi tangu jamaa hao waingie kwa serikali miezi sita iliyopita. Mnaona juzi walisema ati wataagiza chakula kutoka nje ili bei ya chakula irudi chini. Tunasema namna hiyo. Wakapufusha ile shirika inaitwa KNTC, Kenya National Trading Corporation, ambayo ilikuwa iko maututi, ilikuwa ngoja tu kuzikwa. Sasa wakatoa pesa mingi wanamwaga katika hiyo shirika. Wakasema hiyo shirika itaagiza bidhaa kutoka ng'ambo iletwe hapa ili bei rudi chini. Sasa baadaye wakatoa tenda. Tenda hiyo baadaye hiyo tenda ikapewa marafiki yao. Tenda ilikuwa ni kuleta chakula, kuleta mahindi, kuleta mchele, kuleta ngano, kuleta mafuta na kadhalika. Lakini hizo zote zimepewa marafiki yao. Wakasema hizo bidhaa zitakuja hapa ndani ya nchi bila kulipa ushuru ili bei iende chini. Mnaona vizuri? Lakini hayo sio ukweli. Ukweli ni kwamba vile Musoma amesema wamefutulia ushuru bilioni 50 na kitu ambaye haitalipwa. Lakini bei ya bidhaa ambazo zinaletwa hapa inakuwa juu zaidi kushinda ile ambayo inatengenezwa hapo kwetu. Kelele mzuri. Yale ambayo inafanyika ni kwamba ile pesa ambayo unataka kutengeneza hapo ni juu zaidi. Yule waziri wa biashara anaitwa Bwana Moses Kuria. Hala anaishi Dubai. Na wiki jana ikilipita Ruto alienda Kisiri kukutana na yeye huko na mwili yake huko. Kazi yao sasa ni kutengeneza mambo ya commissions kule Dubai. Sasa hebu mbadili mkwani. Niko hapa. Sikizeni. Niko hapa. Ni performa invoice ibei ya sukari. Hii inatoka hapa Sony Sugar. Sony Sugar imeleweka sukari sukari kilogram 5 kwa gunia 50 kwa gunia. Bei hapa ni shilingi 5,350 shillings per bag kwa kumfuku nelera. Hii ingine hii ni kampuni inaitwa Landmark Fire Services ya marafiki yao. Mfuko moja inakuja shilingi 6,450. Ingine na ya nyumbani hapa 5,300. Hiyo maana toka nje na 6,400. Na hiyo bado ijafika hapa. Hii ni FOB ijaingia hapa kwa kwetu. Sasa hiyo pesa ya ziada juu yake ni yao ya commission yao watu. Tuelewe vizuri. Hiyo ni biashara ya wanafanya
kwa jasho ya wananchi. Yani gharama ya maisha haitarudi chini. Watatumia mabilioni ya shilingi kuleta bidhaa kutoka nje, lakini bei itakwenda juu zaidi. Tumeona vizuri hapo. Sasa KNTC ilifufuliwa tu kwa sababu ya kutengeneza biashara na yao watu ambao wako kwa serikali. Pili, wamesema sasa wanataka kununua matingatinga kutoka ngambo. Hizo tingatinga vile vile zinaletwa kwa njia ya magendo ambayo wanatumia kutengeneza pesa kutoka kwa wananchi. Hiyo ni sababu nyingine ambayo tunasema serikali hii mpaka iende nyumbani. Tumeona vizuri. Sasa sikia vizuri, tega masikio sasa. Juzi sisi kama Mwanazimio